Muadhani ya rogo ushuo. Muadhani ya rogo ushuo. Nyumbeje kure ya kwa maguta turukana. Na kerea dona haha. Atene mura adhuraje ya beno. Ginyako uguito. Ginyamo bada. Otri oge tora adhura mwako wage dhura uroka. No hoyo. Kwa uge toro ugamena ake. Na idhuwa kurea nyumete. Tora mohe kura shiote. Newega muno.